majina naitwa McDonald Pascal Lunyirija, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye kadi namba AB153140, ni mwanachama kutokea kata ya Nanasifu, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kazi yangu ni mwanasheria. Ndugu zangu wana CCM, kilichonileta mbele yenu ni kuja kukemea kitendo kilichofanywa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kitendo hiko ni kuwateua na kuwapitisha wagombea watakaosimama kwenye majimbo ya Siha na jimbo la Kinondoni kwenye uchaguzi wa marudio mwaka 2018. Kitendo hiki cha kamati kuu kimeivunja katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatuongoza sote kwa pamoja kama wanachama namna ya kuenea. Ibara iliyovunjwa kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni ibara ya 104 ibara ndogo ya 7F. Inasema kamati kuu itapendekeza majina matatu ya wanachama wa CCM watakaoenda kupigiwa kura ya maoni, na baada ya kura za maoni za ubunge kamati kuu itapeleka uteuzi wake na mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya chama kwa ajili ya uteuzi wa mwisho. Hivyo chombo chenye mamlaka ya kupitisha wagombea watakaosimama kwenye majimbo ni halmashauri kuu ya chama na si kamati kuu kama ilivyofanya. Hivyo kitendo hiki ni batili, na lazima sisi sote wana CCM popote tulipo bila kujali, lazima tukikemee na kuhakikisha kila mwanachama ndani yetu kwenye chama anafuata na kuitunza na kuilinda katiba yetu, kwa maana ndiyo inayotuongoza sisi sote namna ya kuenenda. Mimi mwenyewe nitakuwa shuhuda namba moja. Mwaka 2010 na 2015 nilipata haki zangu za kimsingi na za kidemokrasia, haki ya kuchagua na kuchaguliwa kama ilivyotolewa kwenye ibara ya 14 ya chama chetu cha mapinduzi kwenye katiba. Iweje uchaguzi wa mwaka 2018 wa marudio utunyime sote haki yetu ya kimsingi kama wana CCM? Kitendo hiki hakikubaliki. Sisi sote wana CCM ni wanachama sawa. Kitendo hiki pia kinzana na mtazamo na nia ya mwenyekiti wetu ndugu John Pombe Magufuli ya kuleta CCM mpya na CCM inayomilikiwa na wanachama. Lazima wanachama wa jimbo la Siha, wa Chama cha Mapinduzi na jimbo la Kinondoni wapewe haki yao ya kimsingi na ya kidemokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa kitendo hiki batili, itapendeza endapo kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi itajisahihisha na kubatilisha kitendo walichokifanya, na Chama cha Mapinduzi kuitisha uchaguzi utakaohusisha wanachama wote kwenye majimbo ya Siha na Kinondoni, na kupata wagombea watakaosimama na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye majimbo haya, na kuhakikisha chama kinashika dola na dola inatekeleza ilani. Tulikuwa na Mwalimu Nyerere, tulikuwa na Mzee Mwinyi, tulikuwa na ndugu Kikwete, tulikuwa na Mzee Mkapa, wote kwa namna moja au nyingine walihakikisha wanailinda na kuitetea misingi ambayo tangu enzi na enzi imekuwa ikituwezesha kufanya mambo mazuri na kuwa chama bora na chenye siasa safi ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi yetu. Uongozi huu wa chama pia ufuate misingi na kanuni tulizojiwekea kuwezesha kuendelea kufanya vizuri na kuwa chama bora na imara milele na milele. Kwa kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana.